Sasa alichoa wembe akaanza kunikatakata ile kidonda. Juu alikuwa anajua nimefanywa CS. Aliharibia tu kabisa. Ndio nakumbuka tu vile alikuwa ananikatakata tu. Hana huruma. Vile alimaliza tu alifungua tu mlango akatoka. Tu anasema kama ni kukaa kwa nyumba, ukae kwa nyumba kabisa. Kama umeamua hivyo, kaa kwa nyumba tu kabisa. Ukifanya nini? Usifanye kazi yote? Nisiende mahali. Kama nikuamua nimeamua kukaa kwa nyumba, nikae kwa nyumba kabisa. This world has some cruel people, but how cruel can you be to cut open a healing cesarean section wound of a woman using a razor blade? Welcome to today's episode of My Story with me, Kevin Phillips Momanyi, and this is Diana's story. Odi. Habari yako? Nzuri sana. Unaendeleaje? Niko poa. Ng'ang'ana tu. Umekuamsha mapema leo? Imebidi tu. Ina shida. Na labda kwa ajili ya wale ambao wanakutazama mara ya kwanza leo, ningependa unieleze majina yako, uniambie umezaliwa wapi, una miaka ngapi, angalau wapate kujua. Naitwa Diana Wanja Njoroge. Nimetoka Embu. I'm 23 years old. Nimezaliwa na brother mmoja mdogo na mimi ni mama wa mtoto mmoja. Na kusomea shule umesomea wapi? Nimesomea shule inaitwa Kidhegi Primary School na Kidhegi Secondary. Hapo ndio nilimalizia shule 2015. Umemalizia kidato cha 4? Ndio. Uliendelea? Sikuendelea hapo. Mbona? Ilifanyika babangu walishikwa na bangi mingi sana, ikakuwa mpaka kwa TV na akafungwa miaka 7 prison ya majimbo. So ikakuwa imetutatiza, mimi nikaanza kuhaso kutoka hapo. Ndio. Na mamako mzazi alikuwa wapi wakati huo? Mamangu alipasingi tu 4. Hapo ndio ilituhit sana kama msichana mdogo na bro mdogo. So ikakuwa tatizo kwetu sana. So mamangu amezaliwa kwao peke yake, so hakuna anko, hakuna auntie. So ikabidi tuende kwa shosho yetu. Na mamako nini ambacho kilisababisha kifo chake? Chambianga tu alikuwa mgonjwa, akakuwa amelazwa hospitali ya Embu, akakufia huko. So na tukamzika. Na sasa baada ya babako kuenda gerezani, ni wewe uliachiwa majukumu ya kumlea ndugu yako? Wakati nilipomaliza shule ya 2015, brother alikuwa class 8, ndio tuliingia shule pamoja. But yeye nilimwacha kidogo. So yeye alifika class 8. So umeona mimi hakuna mtu wa kumsaidia kuendelea. So ika stop from hapo, ya akasema tu acha asomee mechanic. So akaendelea kusomea watu, anaona watu vile wanatengeneza gari, yeye anasoma kutoka hapo. So tulikuwa wadogo tukaenda kwa shosho. Shosho alikuwa anapika chang'aa na mulatina. So alikuwa mlevi all time. Alikuwa na time yetu. So katupata mpaka tunakula mulatina na ugali, tunakunywa mulatina na bread. Tunachoma nyama hapo na walevi, hizi bali za kuhunt. Tunachoma hapo nje na walevi. So tukaadapt tabia za walevi kabisa. Tukaanza kukunywa pombe kama watu wa kawaida. Tukaanza pia kuuza pombe, kutengeneza pombe asubuhi mapema. Ikafika wakati mpaka kuna watu wazee wenye wangeweza kujia pombe. So wanakujia batira kupanda hiyo mlima inakuwa ni ngumu. So tukaanza kuenda kupeleka pombe na shift. Kama ni mimi nimepeleka saa mtu amepiga simu, next ni brother-angu, hivyo tukakuwa tukienda na shift. Na hii pombe ni nyanyako ambaye anaitengeneza, nyinyi mnauza? Pia sisi tunatengeneza. Ama hata tunaendea vitu za kupika pombe. Ilikuwa tunafanya na shift. So ile time shosho kwa mlevi wakuwa na kukaa. So hiyo hawezi endea pombe. So unatuona sisi tunapanda mlima, tunaendea hizo vitu na tunakuja na tunaanza kutengeneza jumaji na ranga, ilikuwa inalala ikichemka. Na wewe mwenyewe ulionja labda pombe mara ya kwanza lini? Nilikuwa like 4 years. Miaka 4? Ilikuwa na bro yangu. Na hadi wa leo bado unatumia? Hapana, situmii sasa. Na sasa hiyo kazi mkaifanya kwa muda gani? Tukifanya chukua 4, 5, 6 years. So ikafika time mpaka sasa tukaanza kupeleka ile pombe ile. Sasa Joshua akaanza sasa kusema kazi ile ni kupeleka pombe. Sina kwa nikipanda mlima saa hii, badhangu ni next. Hivyo tukaanza pia watu wazee must ndio tulikuwa tunawapelekea. So unajipata hata umelipwa na mtu mzee, mtu hata hiyo time nilikuwa mdogo, sikuwa najua ni mbaya ama ni kitu mzuri.
So ukapata tumelipiwa. Siwezi ongea side ya my bro, but side yangu mimi mwenyewe nilipiwa more than once. Na nani? Watu wazee wenye tulikuwa tunapelekea pombe. Juara wengi tulikuwa tunapelekea ni watu wazee. Hebu nieleze labda huyu wa kwanza ambaye alikutendea ile tendo la kinyama ilikuwa vipi? Ulikuwa wapi? Kuna mzee alikuwa ana own manyumba hapo, nyumba kadhaa. So yeye kazi yake tu yeye atoko tu kwa nyumba. Na ni mzee kabisa. So nikajipata nimepeleka pombe. Kuingia kawaida vile nimezoea kumpelekea, nikampelekea. Kuingia sasa ndio akanishika cha nguvu. Sasa hiyo time sijama ni kitu mzuri ama mbaya. So kuingia nikajipata tu amefanya kitu mbaya, but mimi sijui. Na nikirudi hata nikiambia shosho ni mlevi. So nikiambia hata walevi hata waelewi, sasa ni walevi. Ikakuwa hivyo. So ndio ikafika sometime aya nikasikia sawa walevi wakiongelea hiyo kitu hapo nje. So ndio nikajua ni kitu mbaya. Walikuwa wanasema nini? Wakisema hiyo sasa kulala na mwanaume, kulala na mwanamke hivyo. So tukaanza tukasikia hiyo ni kitu mbaya inafanywa na watu wazima. So ika stop from there. Nikakuwa violent sana na haikufanyika tena. So kutoka hapo tukazoea tu kuuza pombe. So ndio side ya my dad, shosho akasikia at 6 almost 6.5 tujaenda shule. Akatukujia. So yeye ndiye alitukujia akatupeleka shule. Akatuingiza ma OVCs groups. So wakaanza kutubaia uniform na tukaingia shule. Yini ukaingia class? Nikaingia nursery. Yeah. In 6 years tuko na bro yangu. Sasa tukaanza kusoma every year. Akatupeleka church. Akatufanyia kitu poa, akatupea kitu cha kukula, tukaroa na wengine hapo. Kwa hivyo yule ambaye amewalea ni mama ya babako? Ndio. Ukamaliza shule kidato cha 4? Nikamaliza shule kidato cha 4. Na bro yangu naye akamaliza class 8. So kumalizia hapo nyuma babangu alikuwa mlevi sana. So akakuwa hata hatujui. But nikikaribia kumaliza shule babangu akagonjeka sana TB. So hapo ndio aliacha pombe. Akaacha pombe na mimi ndio namalizia shule. Akapata girlfriend. So girlfriend alikuwa mlevi wa kila wakati. So mimi anaenda anatusi babangu kwenye anafanya kazi. So mimi kama msichana nikaona amfanyii poa. So mimi nikaamua kutoroka ndio nikakuja sasa Nairobi kwa family friend. So ndio babangu naye akashikwa akaanza kesi na bangi mwaka mzima. Mimi bado niko Nairobi nikapata hata job nikaanza kujikarisha 2016. So 2017 babangu ndio sasa alifungangwa prison Majimbo. Akafungwa 7 years. Bado alikanga 3.5. Akafungwa 7 years. Akaacha girlfriend akuwa na mimba. So kwa girlfriend akuwa na mimba, so mimi atusikizane. So niacha nikaa Nairobi nikiteremka once nikienda kuona babangu prison. Naenda namsalimia ni hivyo. So akapatanga mtoi akaka like 10 months. So ndio nikapigwa simu niko huko Nairobi nikaambiwa watu wameadmitiwa kwa Embu General. So mimi nilikuwa weekend mimi nikateremka. So bila kuteremka nilipata mtoto amekazwa vibaya sana. Ameweka mapipes, drips ameweka kila pahali. Sasa nikashangaa what next. So ndio nikaenda prison sasa tena the same day. So kwenda prison babangu ananiuliza wako aje. So mimi nikamwambia wako poa, wako karibu kudischarge, hata naweza toa watoa kesho alafu na nirudi Nairobi Jumanne niko kazi. Tukaacha tumefurahiana, ameniona niko sawa, nimeona ako sawa. Hata ameacha kulia juu tulikuwa tunaona naenda kumuona naanza kulia. Lakini vile nilirudi kwenda kutafuta place ya kulala, nilipigwa simu saa 2 kama mtoto amekufa. So ikakuwa hiti nyingine juu babangu hajaiona huyu mtoto. So kama mzazi yani angesikia huruma sana. Mimi kutoka hapo nikastop kwenda kumuona tena prison. So akakuwa tu ananipigia simu mimi na muignore. Kwa nini? Nilikuwa nimesikia hiyo kitu ilimhit. Na mimi pia imenihit, so sijui nitamface aje, nienda nimuelezee hivi ndivyo ilikuwa. Juu mimi sikuja kumwambia tena. Alikuja kuambiwa na watu kwa nje wenye alikuwa anaenda kumuona. So nikasikia imemhit sana. Alikuwa anaambiwa nini? Sasa kuambiwa hiyo story ya mtoto vile mtoto alikufa. Lakini nani alimjulisha kuwa mtoto aliaga? Juu alikuwa na deal na bangi, alikuwa anajuana na wasee wengi sasa. So wao ndio walikuwa wanaenda kumuona. Ndio walimwambianga after a month. Lakini wewe hukumwambia? Mimi sikumwambia. Hata leo hatujai discuss hiyo story. Kaka 1 year. Bila kumuona.
kabisa. Na kupigia simu mnazungumza? Ananipigia tu, kama ni pesa ananiomba, namwambia sawa, acha nakutumia na hii namba. Ni hivyo tu, but hakuniulizanga, sijaenda kumuona hiyo live wa yeye. Hakukuuliza labda mtoto anaendelea vipi wakati alizaliwa na nini? Yeye pia alijua ili ni hit. So angeweza kuniuliza, jua anajua hiyo ni kidonda kingine. Kwa mwaka mmoja unaeleza ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya kazi ya microfinance, that is ya kupeana business loans. Ndio nimekuwa nikifanya all through. Hiyo time tuzungumze, but mimi namtumia pesa kwa simu, but sitaki tuonane. Ulikuwa unamsupport? Nilikuwa namsupport vizuri sana. Ndio nikafika 2019, tukapata na huyu jamaa. Hatuku date for long. So ilikuwa ile girlfriend na boyfriend. So tukakuwa in love. Nikajipata na ball after like a month. So jamaa alitikia. Wakati ulimweleza? Nilimwelezea, akaitikia. Na akakuwa sawa, but sasa hakuwa responsible. So ikakuwa mimi namconvince all time atume do. So nikafika mahali mimi nikachoka kumpigia simu. Nikasema acha ni move on. Baada ya muda gani? Baada like 5 months. Nikasema ni move on. Sasa nika move on mimi, nikajikuwa ni sasa ni mimi peke yangu. Wakati huo bado unafanya na hii microfinance? Sasa hii nimeacha job, bado ilinisumbua sana, kutapika. So nikakuwa niko moodless all time, mimi nikaacha kazi mimi mwenyewe. So ile savings niko nayo kidogo ndio nilikuwa naweza kujisaidia nayo. Juu wakati nilipofika time ya kuzaa, kuna hii kadi ya Linda Mama. Hiyo ndio ilinisimamia bill yangu ya hosi. Asikulipa chochote. Na wakati ulienda hospitalini ulijifungua lini? Nienda hospitali nilikuwa nimepitisha with 1 week. Almost 2 weeks. So nikaenda hospitali Kenyatta, nikajipeleka. Myself nikaenda hata na matatu, nikajipeleka. Nikakaa Kenyatta 1 week admitted. So ndio wakaniambia it is either udischarge ama uende theater. So that is when wakani induce. So nikakuwa si dilate sana, nikadilate 3 cm. So ikakuwa siku nyingine imeisha, nilikuwa nasikia uchungu ingine, so nikapelekwa CS emergency. So hapo ndio nikapata mtoto kijana. Ulijifungua through C-section? Yeah. Ilikuwa vipi kwako? Ilikuwa si rahisi. Ilikuwa si rahisi. Ingia hata sio rahisi. Ni uchungu. Kama uchungu wa maisha. Hiyo kidonda yani yangu ilihila haraka na nikarudi job tena. Kwa ile microfinance? Ingine sana nikachange company, but ni under the same microfinance but company nyingine. Na wakati umempokea mtoto wako kijana mara ya kwanza, umemshika mkononi, babake hayuko, ilikuwa vipi kwako? Nilisikia raha. Though mimi sikuwa nimemwambia ama niko na bora because hatakuwa vile close na wao. So mimi sikuambia. So hata wakikuja kujua walikuwa wamekaa sana. So mimi nilichukua mtoto wangu nikalea peke yangu vizuri, niko nasaidiwa na watu kwa plot hivyo. Within 3 months kwa nimerudi job, at least sasa nitaanza kujiweka sasa vizuri. So ndio like after mtoto wako like almost 6 months ndio relative wa kwanza anakuja kuniona. So relative hakuwa side yangu. So nikakuwa mimi peke yangu. Na baba ya mtoto wako hii miezi 6 alikuwa amekutembelea pengine? La. Hakuwa responsible at all. Mpaka sasa hakuwa responsible. Sisi sema ati nitumia pesa yake. Hamjaizungumza? Tujawahi. Ni ile tu unampigia simu ama ananipigia na mlenga, maybe mtoto niko busy na yeye, unajua mtoto akiwa mdogo vile anasumbuanga. So nampika tena ashiki. So ikakuwa tu mimi nikakata hiyo story, nika move on kabisa. Kwa hivyo hadi wa leo hamzungumzi? Hatuzungumzangi. So mimi nikaanza job. Nikakuwa niko sawa, niko na msana wa kazi. So then nikakuja kupata kule jamaa tulikuwa tumejiona na yeye vile tu nilikuja Nairobi. But tukapoteana. So tulikuwa tumejiona kitu kidogo tu hivyo tu ya kujua juu, tukaanza kuongea lugha Mkikuyu. Hivyo tu tukajuana hivyo kilugha. Ndio tukakuja kupatana na yeye tena. So anapatana na mimi, yeye ako anataka kuwa na mtu, mimi nataka kuwa na mtu. So this time my kid ako 1 year and like 2 months. Tukapatana na yeye, tukakuwa tuko sawa, hata tukosani for long. Like sasa this is last year. Tukakuwa sawa. So jamaa alikuwa anataka
leo tunaenda out, leo tuko Thika, kesho tuko Ruaka, this weekend tuko huku. So akakuwa ni tuendange place different. Na alikuwa amemkubali mtoto wako? Yes, alikuwa amemkubali, lakini kila mtu ako kwake. Mimi sitaki ya move in na sitaki to move in. So ni relationship sasa. Tujuane kwanza. So yeye alikuwa tu sawa, mimi niko sawa na ni providea, nasikia tu niko sawa. So nikasikia tunakunywa pombe vibaya. Ni laha tupu bash, tunaenda bash huku, usikia bash mahali tunaenda because ya kwenda pesa. So ndio ikafika time mimi nikaona lazima nikuwe time na mtoto wangu. So nikasikia tu niko down, nikasikia tu acha sasa nikae kwa nyumba these weekends, nipe msichana at least off. Nilikuwa namlipa do mingi, ndio aende off. So alikuwa anaenda off in case kama weekday nakosa kwenda job, nampea off. So mimi ikafika wakati nikaona acha nimpe off, nimpe freedom kidogo. Pia mimi nikaa na mtoto wangu, bado ni mdogo. So ile decision nilifanya kama iliniharibia maisha yangu yote. So mimi nikakaa kwa nyumba hiyo weekend ya kwanza. Sina mugino calls na messages. Ya pili nikamugino. So ndio hiyo pili on Sunday nikakumbuka alikujanga late night saa 6. So pia alikuja akagonga mlango, msichana hayuko, mimi niko na mtoto. Nikamuuliza ni nani, akasema ni yeye. Kwa sababu hatujakuwa sana, nikafungua mlango. Sasa ndio saa tukaanza kurushiana maneno. So ananiuliza mbona uchukui simu? Mbona nakupigia? Nikamwambia nilikuwa nataka nikae kwa nyumba kidogo. Msichana kuna mahali alikuwa anaenda. So nikajaribu kumwelezea. Basi vile alifanya, yani akakuwa kitu tu ilinishtuanga mpaka saa hii sijajaribu kukumbuka vile alifanya, sikumbukangi. Because alitoa tu wembe. Mimi niona tu wembe. Alitoa tu wembe, hiyo ndio tu niona tu ameniharibia maisha yangu kabisa. Sasa alitoa wembe akaanza kunikatakata ile kidonda. Juu alikuwa anajua nimefanywa CS. So alitoa wembe akaanza kunikatakata hiyo kidonda kabisa. Kwa nini? So alikuwa anasema kama nikukaa kwa nyumba, kaa tu kwa nyumba. Because nasemanga hata saa yeye ndio aliniharibia. Juu sasa yeye anakaanga ikidonda inanisumbua kabisa. Yeye tu aliniharibia. Aliniharibia tu kabisa. Ndio nakumbuka tu vile alikuwa ananikatakata tu. Anza ana huruma. Vile alimaliza tu alifungua tu mlango akatoka. Na pole. Alifungua tu mlango akatoka, kaniacha nikikuwa na bleed vibaya sana. Mtoto alikuwa analia na hakukuwa na mtu around. Na pengine wakati anafanya hivi anakueleza shida ni gani? Kwa sababu kuchukua simu yake. Yeye tu anasema kama nikukaa kwa nyumba, ukae kwa nyumba kabisa. Kama umeamua hivyo, kaa kwa nyumba tu kabisa. Ukifanya nini? Usifanye kazi yote. Nisiende mahali. Kama nimeamua kukaa kwa nyumba, nikae kwa nyumba kabisa. Na pengine hakukuwa na zogo kwa nyumba, uko unapiga nduru labda majirani wakusaidie. Ilikuwa late, nijaribu kupiga yangu yote. So vile alitoka akacha mlango wazi. Nikang'ana nikaenda kugonga mlango ya neighbor yangu madam mwingine hapo. Sasa alichukua mtoto akamnyamazisha, then mimi akaniachia gari tukaenda hospitali. Sasa nikaenda kufungwa kwanza kama naanza upya tena. Na huyu jamani nani? Alikuwa tu boyfriend. Anaitwa nani? Anaitwa Joseph. Na alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anafanya kazi za shamba. Wapi? Huko Kawangware. Na wakati ambapo anafanya hili tendo ni Kawangware ama vipi? Niko Kawangware bado. Yote nilikuwa Kawangware. Na wakati mnaenda hospitalini bado ulikuwa unajihisi? Hapana, nilikuwa na maumivu. Hiyo ni kama kuanzisha kidonda tena. So nienda nikafungwa. Sikabidi nivumilie. Siwezi kaa bila sina mtu huyu. So nikaamba niendange daily kufungwa. Na baada ya hapo pengine ulichukua hatua gani baada ya kutoka hospitalini? Nilienda nikaripoti, kaandikisha OB, nikaambiwa nirudi kesho. So nikakuwa mimi sina nguvu yote nyingine tena ya kurudi.
So nikakaa like a week, then nikarudi tena. Nikaambiwa kuja kesho tena nipewe askari. So jamaa ashaenda hiding, hata simu amezima sasa. So ikakuwa ngumu kumuona. So mimi nikamwambia nipe namba ya askari, unaona niko na maumivu na niko na mtoto mdogo. So utanipea tu namba yako tuongee. So hapo ndio askari alikuja akanirenga. So mimi ile solution nilifanya tu ni kuhama hiyo place juu angerudi tena, ni vile tu alikuwa anasema akinifanyia kitendo angerudi tena. So mimi kabidi niuze kila kitu kwa nyumba, niache kazi na nikakuja place mgeni. Ndio hapa mahali ambapo unaishi? Hapana. So nikaenda Jogoo Road. So Jogoo Road ndio nikaenda kuanza maisha. So nikabai vitu za kuanza maisha. Kukakaa kidogo, kidonda imeanza kunisumbua sasa tena. Sikakuwa niende OC. Katemna karibia kwenda OC. Babangu na yeye ni accident. Sikakuwa vitu mbili zinanishit. Ikakuwa ni hata nikikuwa na stress inexpressiwa na ile pain ya na inexpressiwa na kidonda. So kidonda kanisumbua. Babangu na yeye ni ananisumbua pia akili, mara simu, mara daktari ananipigia, pia niko hospitali pia mimi. So nikaenda Mama Rusi. Sasa nienda Mama Rusi, nilikuwa nikatengenezwa for a while. Alafu kuna dem nilikuwa nimewekea kuka. Nikaenda kuchukua loan items. Nikamwambia msee aende anipe do. Ndio at least nianza kumalizia bill ya hosi. Ndio zile x-ray za nilikuwa nafanywa za huku pelvic azingeweza kulipwa na NHIF. So ikabidi nilipe cash zingine huko. So ikabidi nichukue hiyo do nienda nimalizie huko na at least nikitoka nisikose kitu cha kwenda kukula. Ukachukua pesa ngapi? Nikachukua 10k, nilikuwa nirudishe kwa 13. So nikamalizia nikatoka so niko tunapiga relative zangu wakuja wanione at least anilete food. Juu unaona kula kama huna mtu wa connection huko hata hakunanga food utakaa tu nje. So mtoto akaenda social hall. Mimi na yeye nikakuwa hosi. So time niko karibu kudischargewa ndio tukapiga relative mmoja. Kujaribu tu juu tulikuwa tumempigia hapo baadaye kujia mtu akasema kwa ushago. Akakuja akanidischarge. So kunidischarge tukaenda kwake. So hii time yote mimi sina simu, sijui ningekuwa na simu ningepiga at least ningepigia mtu. Mimi nimeuza mpaka simu. So nikaenda kwa kazini yangu. So kwenda kazini yangu hata siku moja nimelala, hiyo siku moja nikalala tulifika saa 2. Asubuhi mapema napata makazi wengine wamenikalilia hapo chini. Makazi hata sijui niliwaona lini. Makazi hata ningempigia wakati hiyo nilikuwa na shida nimuelezea kwa anachukua simu yangu. So akaanza kuniambia, mimi sikuwa nimeeleza ile yenye nilikuwa nimepitia juu tukua close na wao. So akaanza kusema ni abortion ulikuwa unafanya. Juu nilikuwa na bleed mpaka huko chini. So hiyo kitu ikanihit. Kaambia sasa nilikuwa hospitali hiyo time yote nilikuwa na najifanya kwa hospitali mwezi mzima. Daktari anaweza nikanisha kwa hospitali hiyo time yote. So akaanza kusema ni abortion. So kitu nilifanya nisikia nimeudhika vibaya. Juu masindano zilikuwa zimevimbilia huku. So nilikuwa hata sina nguvu ya kukaa mpaka kwa bed. So mimi nikachukua mtoto wangu na kata zangu za hospitali na dawa, nikateremka chini mimi nikatembea, nikaanza kutembea. So kutembea nikaomba fare. Ninaenda naonyesha mtu makata za hospitali kwamba nilikuwa hivi na hivi. Nimeenda kwa kazini yangu amenifanyia hivi na hivi. Na si ati amenifukuza basi nimesikia nimeudhika juu ya kuniambia ni abortion. Ninaenda nikiambia mama mostly wenye naelewa na muelezea na akanipea do, wananipea fare. At least tukapata fare kurudi kwenye nakaa Jogoo Road. So kurudi huko bado niko na hizi do za wenyewe, mwenye kuka ananipeleka mbio. So nikamwambia du hivi, wewe clear hii pesa, mimi nitakulipa mwenyewe hiyo 13,000. Sasa hiyo time alikuwa na do. Amia akalipa hiyo do. So tukamwambia mimi ndio nitakuwa nakulipa. But sasa nimechoka nimekaa 2 weeks only. Nyumba imefungwa. So kwa ingine sasa nianze kutafuta mtu wa kuniaccommodate. Ndio zile vitu zangu zenye nilibae zisipotelee. So nikaanza kutafuta watu online. Mpaka ikafika time nikakuwa nimekosa mtu, nikaanza kusema nataka kwa mtu anaweza adopt mtoto wa miaka 2 amchukue. Sasa mimi nilikuwa peke yangu, at least inaweza kuwa different. So mimi nikapata mama mwingine hapa akaniaccommodate. So aliniaccommodate like 3 weeks. Na sasa nikakuwa nimepata job nyingine ya hoteli hapo. So nikakuwa nimefanya 1 week, nikamwambia mimi nataka kumove out. Ni move out, nichukue vitu zangu, niende nianze maisha yangu, nitachukua kanyumba ka pesa kidogo. So akakuwa huyu dem sasa nimekuwa mimi nimempotelea. Kwenye naishi hajui.
So simu nimeanza kuchange line. Juu sitaki sasa, sina ile pesa, anani pressure, anani tusi. So mimi akaanza kunitrack. Huyu wa 13,000. Akaanza kunitrack, na askari anapea kila askari namba yangu, anaanza kunipigia. So vile alinitrack, alionyeshana ukinitrack alionyeshana mwenye ako karibu na mimi. So alipata namba ya huyu mama. So huyu mama ni mtu wa miraa, pombe, hizo stars. So mimi nikajua amejua, so ikabidi tu nijitoe ndio dem asinipate hapa na niko na mtoi. Ndio sasa akinipeleka sasa nitafanya nini? Ndio dem sasa nikamwambia nataka ku move out. So time tuna move out, huyu dem sasa alikuwa anamwambia huyu akitoka hapa, akihama ataenda tu kabisa na utamuona. So huyu dem akaongea naye, huyu dem hiyo siku nilikuwa namwambia, alikuwa anakunywa miraa, kupombe na hapo na miraa, visigara. Huyu dem nimuelezea hiyo nataka ku move out, alianza kunichapa. Amefunga mlango na kufuli mbili na ndani. Akaanza kunichapa mpaka alikuwa ananichoma na sigara huko kwa macho huko. So nikakuwa hata sioni, mtoto kwa mgongo, mtoto ni kulia. So watu wanagonga mlango, anajaribu kuingonga kwa nguvu, haizi fungua, akataa kufungua. So vile anakunywa pombe ndio niende kimweza. So vile brother yake aligonga mlango asubuhi, akafungua. Anisa mimi akaniambia nimfungulie. Sasa ameninyonga, amenifanyia kila kitu. Mimi pia sina nguvu. So akafikiria pia mimi nimeweza. So akadishia funguo, akaniambia nimfungulie. So nikamfungulia. So vile alifungua brother yake kiingia, mimi nikaachilia mtoto na nyuma kwa mgongo, mimi nikatoka nje. Hapo akajaribu kunisukuma, ndio sasa watu nikakuwa nimeshout vibaya sana, ndio watu wakuja kunisaidia. Ndio akaanza kusema mimi ni mwizi. Juu nilikuwa nimeruhusu job opportunities mingi. Juu huyu dem wa 13,000 alikuwa anachukua, alikuwa amenitrack na WhatsApp. In case nikutext, anaona nimekutext, so anachukua namba yako, yeye anamtext yeye mwenyewe, anamwambia mimi nimetoroka na pesa yake. So ukisikia mtu huyo, kama kuna madam alikuwa ananipea job ya M-Pesa, alimtumia kama message kama hiyo. So madam akaona huyu nikimwajiri atachukua hii pesa yangu amlipe juu ya anamkimbiza. So ni lose job opportunities mzuri sana like 3 mpaka job za microfinance ya time. Sasa mimi nikakuwa amenichapa vibaya, sioni, macho ndio ilikuwa ameniweza kabisa juu ya kunichoma na hiyo ya sigara. So mwenye alinichukua mtu akaniambia nikalie Ndudhiri, akanifunga mtoto kwa mgongo, akaenda akanirusha hospitali nje. So ndio daktari mwingine akiingia hosi, akanichukua, so alinipeleka kwa hosi ndogo. Wapi? Ilikuwa Soweto. So hiyo madam anaitwa Madam Silvia, akakuja akanichukua, akanipeleka Mama Rusi tena. Basi kulipishwa bili yote, juu alikuwa ananijua huko. Ndio issue ya mtoto vile tulisumbuana, mtoto ni nini. So nilikuwa najulikana kwa siku kulipisha bili. Nikakuwa ninaenda treatment, nilikuwa kwa Madam Silvia sasa. Wakati wote ndugu yako yuko wapi? Ndugu yangu ako Embu, hata hawajui chenye napitia. Juu nikimwambia aambie babangu naye ni accident, ako na stress. Sisi itakuwa hit nyingine. Hakuna mtu nilikuwa naambia wa home. Ulijipata aje sasa mahali hapa ambapo unaishi sasa hivi? Huyo madam alinipea hao. But sasa unaona huyu dema amekataa na vitu zangu mpaka nguo za mtoto. So akanipea hao, but hajanipea place ya kulala. Amenipea job ya club, but sasa hanilipi. So ndio nikapatana na madam mwingine anaitwa Madam Joyce. Ndio sasa akaniambia, so instead ya ukae hapa, hata kama uko kazi, naweza kuonyesha mahali unaweza kaa na nikubaie mattress. So yeye ndio alikuja akanileta huku mahali niko, akanibaia mattress. Nilikuwa nakaa hapa ndani kidogo. Akanibaia mattress, akanibaia tu vyombo, ka stove, hivyo, na akanitafutia nguo mingi sana. Na sasa hivi unafanya kazi gani? Sina fanya vibarua ndogo ndogo. Of which kama jana nilikuwa kibarua, yes. Of which si ati kila siku. Kazi gani? Vibarua aina gani? Kufua nguo, kuoshea mtu vyombo hivyo. Kisha unalipwa? Kisha nalipwa. Pesa ngapi? Alikuwa amefanya mingi sana. Kama jana nilifulia nguo nikalipwa 350. Na wakati unaosha vyombo? Vyombo ni 50 bob. Na pengine kuna wakati ambapo unakosa kazi? Kuna time nakosa kazi. Na kwa ni kwenda sasa kuanza kuomba. So naambia neighbor, sije tukule sapa huku kuja kwa hivyo. Sijakuwa na stove, nilikuwa na hama na hapo nilikuwa nakaa ndani. So time naweka vitu hapo nje, manguo napeleka hapo nje, nipata mtu ametoroka na stove yangu. So inakuwa pia ni hit nyingine, sina pesa ya kupika chakula. Na pengine hapa nyumba unalipa pesa ngapi? Hapa hauna lipa 3K. Ofisi sasa inabidi tu anaelewa saa nyingine kama saa sijalipa. So anashinda hapa kwa mlango kila asubuhi. So najipata mimi hata saa nyingine natoka kwa nyumba by 6.
ndio asikuja kongaonge nimwambie sina. Na siwezi pigia babangu nyumbani, ako kwa bed. Siwezi mpigia nianze kumwambia nini kitu fulani nipe. So inakuwa ngumu. Sina relatives ananisaidia wako, lakini sasa kukusaidia ni ngumu. Na pengine mwili unajihisi vipi haswa katika kidonda chako? Mwili ndio inafika time kama kuna baridi sana unajipata inaanza kuuma. Ama kuwa na stress inaanza kuuma. Kama sasa hii place nakaa, naona sina bed, kuna baridi. Nasikia hata niko na homa hapa. So tulikuwa na mtoto tunapata hizo mahoma haraka. So inakuwa inaririsiwa tu na hiyo kidonda. Kidonda inakuanga hivi. Wewe sikia nikisema naumwa na kichwa. Na huyu jamaa ambaye alikuwa anakukata na wembe, kesi uliachilia tu polisi ikaisha ama vipi? Hii iliisha hivyo tu. Solution nilifanya tu viniona polisi atushikanie, mara kuja kesho askari wako ametoka, ilibidi tu nihame. Na pengine huyu jamaa alikuwa anazungumza na polisi pia ama? Yeye alikuwa anasema ako na do, hata ashikwa atakaa siku 2 kwa sera, hizi pelekwa kwa koti, hizi fungwa juu ya kitu kama hiyo. So yeye alikuwa anasema yeye ako na do. Ni yeye huyu jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi ya shamba? Ni yeye. Alikuwa anasema ako na do. Siko kaya kuna do, mimi nimeanza sasa maisha, sina pesa, sina kitu cha kuonga polisi. Na pengine hujai jaribu hata kuzungumza na baba ya mtoto wako? Sijawahi. Sijawahi fikiria juu hiyo vitu nilipitia. Mtoto wako mdogo sana, so inafanyanga nikuwe strong. Nasema kama hapo nimalizia, hapo pengine sidhani nitashindwa. Na ni kitu gani ambacho pengine kinakutia moyo kuendelea kutia bidii maishani? Maombi. Mimi naombanga sana. Kukuwa ile strong. Ila kupitia mambo yote kwa maisha. So najaribu kuwa strong. Lazima nikuwe strong juu ya mtoto. Hata tukikosa. Hata hiyo siku nilikuwa na chapo. Hiyo siku nilikuwa na chapo, nikatakatwa na boyfriend, but tulikuwa na mtoto. Alikuwa tu analia. Na pengine wakati unamuona mtoto wako yale ambayo unapitia, pengine sasa hivi unanuia kufanya nini angalau uendelee kuhakikisha unabadilisha pengine maisha yako? Kuna time nakanga hivyo nasikia kulia. So nakaa hivyo naona kama saa jana siku hata na stop. So nashangaa niko na unga hapa, niko na chumvi, niko na nini. Sasa sina kitu ya kupika. So najipata tu unapigia msee, hata text aje unapigia msee anakuambia atakutumia kesho na hata kutumia kimpigia kesho. So unapata nianza hata kumwaga machozi. Babangu naye ni ananipigia ananiambia una hata 100 unitumie. So unapata inakuwa ngumu kwangu. So hata nikilia mtoto naye anaanza kulia. So najaribu saa nyingine anakuwa strong hivyo. Kama nikukosa acha tutare hivyo. Na mtoto halii sana pengine wakati analala bila kula? Analianga. So inabidi hata siwezi muachisha kunyonya. So inabidi tu tuendelee hata kama mpaka time nitakuwa hapo, siwezi muachisha sasa alafu akose kitu cha kukula. Na pengine kuna uwezekano baba ya mtoto wako akasikiza haya mahojiano. Ungependa ajue nini kutoka kwako? Alifeel kama baba. Hata kama una chochote ufai kuacha mtoto mdogo akiteseka. Na wewe? Mimi nisha move on. Juu saa hii kuingia kukua in love tena inakuwa ngumu. Hiyo vitu nimepitia, nimeachwa na mtoto mdogo, tena ikakuwa hivi boyfriend. So inakuwa mimi ni wakati nataka ni heal sasa. Na pengine yule ambaye anakusikiza sasa hivi ungependa wakupatie msaada wa aina gani pengine? Kama mtu ako na kazi yoyote, naweza nisaidia. Niko na experience ya microfinance. And then huyu dem niko na do yake. Huyu dem hata siwezi sema mahali niko sasa hivi. Huyu dem ananifuata sana, anifuata mpaka na askari. Unasikia hata askari anaweza kuonyesha hata message. Askari ana threaten msichana anaitwa Joyce, anamthreaten vibaya sana. So ningetaka mtu anisaidie tu kulipa hiyo do. At least kuwa na amani, sina stress. Stove at least nipikie mtoto. Na kansura, na pia naweza nataka kuendelea na masomo. Unaweza taka kurudi shuleni? Nataka kurudi shuleni. Ufanye pengine course gani? Hiyo ya microfinance. Napenda mambo ya finance. Ndio nimefanya for hiyo, sasa hiyo experience ndio imekuwa tu niko nayo tu. Na pengine kidonda chako? Kwa sasa hiyo kuuma kwanza hapa kwa pelvic. So hiyo siwezi vaa nguo inafika hapo hivi for example. So kama kuna specialist anaweza niambia the solution ya mwisho, ile ya mwisho kabisa. Juu nimejaribu kila kitu. Sawa. Asante. Nashukuru.